Mzee Baraka, mkulima mwenye shamba kubwa, alikuwa amekata tamaa kabisa. Miezi mitatu ilikuwa imepita tangu Juma, mfanyakazi wake wa zamani aliyemdhamini sana, atoweke bila kuaga wala kutoa maelezo yoyote. Tangu wakati huo, hakuna mtu aliyethubutu kumkaribia mfalme, fahali shujaa wa shamba hilo, bila kushambuliwa vikali. Mnyama huyo, mwenye uzito wa takriban nusu tani, alikuwa amegeuka kuwa hatari kubwa katika shamba la Tumaini, lililokuwa limeifika kwa amani kwenye miteremko ya nyanda za juu za Kenya, karibu na kijiji kidogo kizuri. Hali ya hewa shambani ilikuwa zito, imejaa wasiwasi wa Mzee Baraka na hofu isiyosemwa ya wafanyakazi wengine. Siku zilipita kwa majaribio yasiyozaa matunda ya kutafuta suluhu kwa hasira za mfalme, huku usiku ukimletea Mzee Baraka mawazo ya huzuni tu na kumbukumbu za nyakati nzuri za zamani. Wakati kicheko cha marehemu mke wake, Mama Amani, kiliposikika uani, ilikuwa ni wakati huo hasa, Jumanne moja ya asubuhi yenye mawingu meusi, kana kwamba imetungwa na hatima yenyewe. Mtoto mvulana alitokea Kito. Alikuwa na umri wa miaka 5 tu, na aliwasili kwa gari kuu lililokuwa likiendeshwa na afisa ustawi wa jamii mwenye maneno mengi kutoka mji wa wilaya ulio karibu. Mtoto huyo, mwenye miguu na mikono miembamba iliyojaa vumbi la safari ndefu, alikuwa mtoto wa binamu wa mbali wa marehemu mke wa Mzee Baraka, mwanamke ambaye Mzee Baraka alimkumbuka kwa shida kutokana na mikutano ya familia iliyokuwa nadra. Kito hakuwa na mtu mwingine yeyote duniani. Mama yake Wambui alikuwa amefariki hivi karibuni, akimwacha peke yake kukabiliana na ulimwengu wa watu wazima ambao mara nyingi hauleweki na usio na urafiki. Mzee Baraka, mwanamume wenye umri wa miaka 58, mwenye uso uliokauka kwa upepo na uliotiwa alama na mikunjo ya wasiwasi, alijitahidi kuficha kusita kwake kumpokea mtoto huyo. Miaka 2 iliyopita, alimpoteza Amani, mkewe, kutokana na ugonjwa mbaya wa moyo. Tangu wakati huo, aliishi tu kwa ajili ya kazi shambani, ambayo ilikuwa imekuwa kimbilio lake pekee na maana ya maisha yake. Wazo la kumtunza mtoto mdogo, kiumbe dhaifu na asiye na hatia, lilimtisha zaidi kuliko fahali yeyote mkali. Hakujua lolote kuhusu kulea watoto. Mikono yake, iliyokuwa migumu kutokana na kazi zito, ilikuwa imezoea kushika liamu na uma, si mikono midogo iliyojaa uaminifu. Shamba, pamoja na hatari zake za kila siku na maisha magumu, lilionekana si mahali pafapo kwa mtoto, hasa mtoto ambaye tayari alikuwa ameonya uchungu wa kupoteza. Mtoto huyu hana pa kwenda penjini, Mzee Baraka alisisitiza Mama Zawadi, mwangalizi wake wa nyumba, huku akiweka sahani ya supu ya moto mbele ya Kito. Mama Zawadi alikuwa mwanamke mdogo lakini hodari, mwenye umri wa miaka 62, mwenye macho ya upole na mikono ilionekana kutopumzika kamwe. Alikuwa ameisimamia nyumba na Mzee Baraka kwa zaidi ya miaka 15, tangu Mama Amani alipokuwa hai, na aliwa kila pembe ya roho ya bwana wake. Marehemu Mama Amani daima alisema, familia ni familia, haijalishi ni umbali gani. Damu ni zito kuliko maji. Sauti yake ilikuwa ya chini lakini thabiti, imejaa hekima ya umri na imani isiyotikisika katika wema. Mzee Baraka alikoroma, akipitisha mkono kwenye nywele zake zilizokuwa zimeanza kupungua na kuwa na mvi. Sijui chochote kuhusu kulea watoto, Mama Zawadi. Hapa si mahali pa mtoto, alirudia, lakini kulikuwa na dalili ya kusita katika sauti yake. Upuzi, alidakia mwangalizi wa nyumba, akiweka mikono yake miwili kiunoni kwa ukakamavu. Shamba hili limeshuhudia kuzaliwa na kukua kwa watu wengi wazuri. Mtoto atazoea, na wewe pia utazoea. Nyumba si nyumba bila kicheko cha watoto, Baraka. Tangu Mama Amani aende, nyumba hii imekuwa kama kaburi.
labda mtoto huyu ni baraka kutoka kwa Mungu ili kupa moyo wako joto tena. Kito alikula kimya, karibu bila kutoa sauti. Macho yake makubwa ya kahawia, yaliyopambwa na kope ndefu, yalitazama kila kitu kilichomzunguka kwa udadisi wa ajabu uliokoma kabla ya wakati wake. Alikuwa mtoto mwembamba, mwenye nywele za kahawia zilizotimka zilizofunika paji la uso wake pana, na nguo rahisi zilizokaka ambazo kwa vazi zilikuwa dogo kwake. Hakuongea sana, karibu hakusema lolote. Alitikisa tu kichwa alipoulizwa kitu, kana kwamba maneno yalikuwa mazito mno kwa mabega yake dhaifu, au kana kwamba aliogopa kuvunja ukimya uliomfunika kama joho la ulinzi. Katika macho yake kulisomeka mchanganyiko wa huzuni, hekima ya mapema na nguvu isiyoelezeka iliyomfanya Mzee Baraka ajisikie vibaya. Kulikuwa na kitu ndani ya mtoto huyo, kitu cha ajabu, kilichomvutia na kumtisha kwa wakati mmoja. Mchana kutwa, Mzee Baraka alijaribu kuepuka uwepo wa mtoto huyo, akijishughulisha na kazi za kawaida za shamba. Hata hivyo, mawazo yake yaliendelea kumrudia Kito mdogo, hatua zake za kimya na macho yake yaliyokuwa yakichunguza. Angefanya nini naye? Mkulima mkongwe aliyezoea upweke na kazi ngumu, angewezaje kumtunza yatima wa miaka 5? Alijihisi hayuko tayari, mwenye hofu. Kifo cha Amani kilikuwa kimeacha pengo maishani mwake, ambalo alikuwa amelianza na kazi, akilifanya shamba kuwa ulimwengu wake pekee. Sasa ulimwengu huo ulikuwa umevurugwa, na wakati ujao ulionekana kutokuwa na uhakika na wa kutisha. Licha ya maneno ya Mama Zawadi, hakuweza kufikiria jinsi mtoto huyu dhaifu angeendana na mdundo mgumu wa maisha ya shambani. Hata hivyo, ndani kabisa ya moyo wake, alihisi kuwa hakuweza kumfukuza begitu saya. Sura ya Amani, wema wake na huruma yake, havikumpa amani. Amani kamwe hangemwacha mtoto katika shida. Usiku huo, Kito alipokuwa amelala fofofo katika chumba kidogo cha wageni, Mzee Baraka na Mama Zawadi waliketi jikoni. Moto jikoni ulikuwa unateketea taratibu, ukitupa vivuli vinavyokeza ukutani. Yeye ni mtoto mzuri, Baraka, Mama Zawadi alisema akivunja ukimya. Ni mtulivu, lakini macho yake yanasema mengi. Ninaona vema ule ule aliokuwa nao Amani machoni pake. Mzee Baraka alishusha pumzi ndefu. Labda uko sahihi, Mama Zawadi, lakini ninaogopa siwezi kumpa anachohitaji. Ninaogopa kumvunja moyo. Anahitaji upendo, Baraka, upendo tu, na subira kidogo, mengi yatajipanga yenyewe. Maneno yake yalikuwa rahisi, lakini yamejaa imani. Mzee Baraka alitazama dirishani kuelekea vivuli vilivyokuwa vikianza kuingia giza vya mazizi na mabanda. Shamba lilikuwa maisha yake yote. Labda tu katika maisha haya bado kulikuwa na nafasi kwa mtoto mdogo aliyekuwa na huzuni. Kesho yake asubuhi, jua lilichomoza juu ya vilele vya milima, likilimwagia shamba la tumaini mwanga laini wa dhahabu, lakini halikuweza kuondoa kabisa hali ya huzuni ya Mzee Baraka. Wasiwasi kumhusu mfalme, fahali wake mkali, uliendelea kumsumbua. Wakati mkulima huyo akijadiliana na wafanyakazi wake wengine, Mzee Mwangi na Kamau aliyekuwa bado kijana, kuhusu mpango mwingine usio na matunda wa kumtuliza mnyama huyo au angalau kumlisha kwa usalama, Kito, mgeni mdogo ambaye alionekana kutembea kama kivuli ndani ya nyumba, alitoweka bila kuonekana. Mama Zawadi, baada ya kumaliza kupanga jikoni, alianza kumtafuta kila mahali, kwanza chumbani kwake, kisha uani, hata alichungulia ghalani, lakini mtoto hakuonekana. Moyo wake ulianza kupiga kwa kasi kwa wasiwasi. Kisha, alipokuwa akipita karibu na boma la mfalme, alisikia manunguniko ya chini, karibu yasisikike, yalionekana kutoka ndani. Alipochungulia kupitia mvanya kati ya mbao za uzio mrefu, nusura apige kelele kwa hofu,
Damu iliganda mishipani mwake. Kito alikuwa ndani katikati kabisa ya eneo lililozungushiwa uzio, karibu sana na fahali mkubwa. Mfalme, mnyama ambaye kwa miezi mingi alikuwa akimvamia yeyote aliyethubutu kuvuka mpaka wa boma lake, sasa alikuwa amesimama kimya, akimtazama mtoto mdogo kwa macho yake makubwa meusi yaliyojaa udadisi. Mianzi yake ya pua ilitanuka kidogo alipokuwa akinusa harufu ya mtoto, lakini katika mkao wake hapakuwa na dalili yoyote ya ukali wake wa kawaida. Badala yake, katika macho ya fahali huyo kulisomeka udadisi wa ajabu, karibu wa upole, kana kwamba naye hakuweza kuelewa kiumbe huyu mdogo alikuwa anafanya nini katika eneo lake. Kito, Mama Zawadi alinong'ona, sauti yake ikitetemeka kwa hofu ya kufanya harakati ya hafla ambayo ingeweza kumchokoza mnyama huyo. Njoo huku, mwanangu, Polpol, mtoto wangu. Alihisi moyo wake unataka kuruka kifuani. Mtoto alimgeukia na kumpunjia mkono, kana kwamba alikuwa anacheza tu uwani na hakukuwa na kitu cha ajabu katika hali hiyo. Tabasamu lake lilikuwa la kitoto na tulivu. Kisha, bila kusita hata kidogo, alinyosha mkono wake mdogo dhaifu kuelekea pua kubwa ya mfalme. Mnyama huyo, badala ya kuitikia kwa hasira iliyotarajiwa, alinamisha polepole kichwa chake kikubwa na kumruhusu Kito amguse. Vidole vidogo vya mtoto vilipapasa kwa upole ngozi ngumu ya fahali huyo katikati ya mianzi yake ya pua. Mfalme alikoroma kwa chini, karibu kwa kuridhika, na kufumba macho yake, kana kwamba anafurahia mguso huo wa ghafla. Mama Zawadi hakuamini macho yake. Baada ya kushinda mshtuko wa awali, alikimbia kumwita Mzee Baraka. Alimkuta ofisini kwake shambani, ambako alikuwa amekunya uso na wenye wasiwasi, akizungumza na daktari wa mifugo, Daktari Okello, kuhusu uwezekano wa kumuuza fahali huyo, ikiwa ni pamoja na hatua ya mwisho kumpeleka machinjoni, ingawa wazo hilo lilikuwa linauchoma moyo wa mkulima huyo. Mzee Baraka, njoo haraka, lazima uone hili, alipiga kelele huku akihema bila hata kugonga mlango. Kuna nini tena, Mama Zawadi? Au kuna kitu kimetokea kwa... Mzee Baraka hakumaliza, alipuna hofu machoni pake. Mtoto, Kito, yuko kule na mfalme. Mzee Baraka na Daktari Okello walitazamana bila kuamini kwa muda, kisha wakakimbia kuelekea bomani. Walichokiona kiliwacha vinywa wazi, kana kwamba wamepigwa na radi. Kito alikuwa amepanda juu ya kirundo kidogo cha nyasi kavu na alikuwa akipapasa shingo nene ya mfalme, huku fahali huyo akiwa ametulia kabisa, macho yake yakiwa yamefumba, akiufurahia mguso wa mtoto. Alionekana mtulivu sana, jinsi ambavyo hakuna mtu aliyewahi kumwona kwa miezi mingi. Hii haiwezekani, Daktari Okello alinung'unika, akirekebisha miwani yake puani. Alijua vizuri tabia ya mfalme. Mnyama huyu humvamia yeyote anayekaribia. Wiki iliyopita tu, Mzee Mwangi karibu achomwe pembe. Aliharibu tu kumwekea chakula. Daktari wa mifugo alikuwa ameona mambo mengi katika utumishi wake mrefu, lakini tukio kama hili lilikuwa linapita ufahamu wake wote. Mzee Baraka alisogea polepole kwenye uzio, moyo wake ukidunda kwa nguvu. Kito, mwanangu, njoo huku. Polepole, kipenzi. Sauti yake ilikuwa zito kwa msisimko na hofu. Mtoto aliinua kichwa, akamtazama Mzee Baraka, na kwa mara ya kwanza tangu afike shambani, tabasamu pana na la kweli liliangaza usoni pake. Alimpiga fahali mgongoni kwa upole, kana kwamba anamwaga rafiki wa zamani, na kutembea kwa utulivu hadi kwenye uzio, ambapo Mzee Baraka alimbeba mikononi mwake, akimkumbatia kwa nguvu. Alihisi mwili mdogo ukitetemeka kidogo, lakini si kwa hofu, bali kwa msisimko fulani wa ndani. Ulifanyaje hivi? Aliuliza mkulima huyo, bado akiwa haamini. Akili yake ilikata kukubali alichokiona.
Kito alitikisa mabega, kana kwamba swali hilo halikuwa na maana. Alikuwa na huzuni. Alisema kwa sauti yake nyembamba ya kitoto, kama mimi nilipokuja hapa. Maneno yake yalikuwa rahisi, lakini yalikuwa na uzito usiotarajiwa. Daktari Okello alisogea karibu na uzio na kumchunguza mfalme kwa makini. Fahali alibaki mtulivu, akitafuna pole na kwa mpangilio, mara kwa mara akitazama ile kundi la watu kwa macho yake makubwa yaliyolova. Hapakuwa na dalili yoyote ya ukali wake wa zamani. Hii ni mara ya kwanza kwa miezi mingi namwona mnyama huyu akiwa ametulia hivi, alitoa maoni daktari wa mifugo. Kawaida huanza kufura kwa hasira anaponiona tunikia huku. Kuna kitu kwa mtoto huyu, kitu kinamtuliza. Alitikisa kichwa, akionekana kuchanganyikiwa lakini pia kuvutiwa. Ajabu. Mzee Baraka alimweka Kito chini na kuchuchuma mbele yake ili amtazame machoni. Nisikilize vizuri, Kito, alisema kwa sauti iliyojaribu kuwa ya ukali, lakini haikuweza kuficha kuchanganyikiwa kwake. Fahali huyu ni hatari sana. Hupaswi kumkaribia wakati hakuna mtu karibu. Unaelewa? Mtoto alitikisa kichwa kwa utifu, lakini macho yake yaliendelea kumtazama mfalme, ambaye bado alikuwa amesimama karibu na uzio, kana kwamba anasubiri kurudi kwa rafiki yake mdogo. Katika macho ya Kito hapakuwa na hofu, bali uelewa fulani wa kina usioweza kuelezewa. Mzee Baraka alishusha pumzi. Usiku mrefu wa kutafakari ulikuwa unamsubiri. Nini, kwa jina la Mungu, kilikuwa kinaendelea shambani kwake? Usiku huo, wakati wa chakula cha jioni kidogo, Mama Zawadi hakuacha kuzungumzia tukio la bomani, macho yake yaking'aa kwa msisimko usioweza kuelezewa. Sijawahi kuona kitu kama hiki maishani mwangu, Mzee Baraka. Mtoto huyu ana kipawa, na kuambia, kipawa halisi kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Alionyesha kwa shauku kwa umma wake, akisahau sahani yake ambayo karibu hayaguswa. Ilikuwa bahati tu, Mama Zawadi, bahati nasibu tupu, Mzee Baraka alijibu kwa ukali, huku akijitahidi kukata kipande cha nyama ngumu. Aliharibu kuonekana mwenye kushawishi, lakini ndani kabisa alihisi mashaka yakimtafuna. Fahali si kitu cha kuchezea. Wakati wowote anaweza kuamua kushambulia. Sitaki hata kufikiria nini kingeweza kutokea. Marehemu Mama Amani daima alisema kwamba watu wengine huzaliwa na uwezo maalum wa kuwasiliana na wanyama. Mama Zawadi hakuacha, na sauti yake ikapata sauti ya kuota ndoto kidogo. Nakumbuka alivyokuwa akisimulia jinsi babu yake, Mzee Yumane, alivyokuwa hivyo. Wanyama walitulia tu kwa kumwona akikaribia, kana kwamba walielewa roho yake. Kito alikula polpol, kimya, akichukua kila neno la mazungumzo ya watu wazima. Macho yake yalitangatanga kati ya sahani yake ya kitoweo isiyomalizika na dirisha, ambapo mwanga hafifu wa taa ya mafuta ulikuwa ukipenya, ukitupa vivuli vya kutisha kuelekea boma lenye giza, ambapo mfalme labda alikuwa tayari amelala. Katika moyo wake mdogo, matumaini na hofu vilikuwa vinapigana. Naweza kumtembelea kesho, alinong'ona kwa woga, akiinua macho yake kwa Mzee Baraka kwa muda mfupi. Sauti yake ilikuwa karibu isisikike. Hapana, mkulima alikata kauli kwa uthabiti bila hata kumtazama. Nimeshasema ni hatari, na sitaki kuzungumzia hili tena. Mtoto alinamisha kichwa. Mabega yake yakalegea kidogo kwa kukata tamaa. Huzuni katika macho yake ya kitoto ilikuwa dhahiri sana, hivi kwamba kwa muda iliumiza moyo wa Mzee Baraka, lakini alikandamiza haraka hisia hiyo. Ilimbidi awe mkali kwa faida ya mtoto. Licha ya marufuku, kesho yake asubuhi, mapema sana kabla ya miale ya kwanza ya jua kufukuza vivuli vya usiku uwani, Kito aliamka. Jua lilikuwa limeanza tu kuonyesha ukingo wake wa moto nyuma ya milima ya mbali. Alipotoka nyumbani kimya kimya, bila viatu,
akiwa amevaa kaptula yake fupi tu. Alitembea kwa vidole ili asimvamshe mtu yeyote na kuelekea kwenye boma la mfalme. Fahali alikuwa amesimama kimya katikati ya boma, umbo lake kubwa na lenye nguvu likionekana dhidi ya anga la alfajiri. Alipomwona Kito mdogo akikaribia, alitembea pole pole kuelekea uzio, bila dalili yoyote ya uadui wake wa zamani. Mvuke mwepesi ulitoka pwani mwake katika hewa baridi. Mtoto alichukua nunogo ya zamani iliyokuwa imeachwa karibu na kisima, akaijaza maji safi na baridi, na kuiweka kwa uangalifu karibu na uzio. Lazima una kiu, Kito alinong'ona, sauti yake ikiwa laini kama upepo wa asubuhi. Leo usiku niliota mama, nilimsimulia kuhusu wewe. Mfalme alikuniva maji kwa ulafi, huku mtoto akizungumza naye kwa sauti ya chini, akimshirikisha siri na hofu zake za kitoto. Alimsimulia kuhusu ndoto yake ya usiku uliopita, kuhusu jinsi alivyomkosa sana mama yake, kuhusu upweke mkubwa uliomkumba mara kwa mara. Najua na wewe unamkosa mjomba Juma. Mtoto alinong'ona, macho yake yakipapasa shingo nono ya fahali. Mama Zawadi aliniambia alikuwa anakutunza sana, lakini usijali, sasa mimi naweza kuwa rafiki yako. Nitakuwa nakuja kila siku. Utaratibu huwa siri wa asubuhi uliendelea kwa siku kadhaa zilizofuata. Kito aliamka kabla ya kila mtu, akampelekea mfalme maji safi na kuzungumza naye kimya kimya kwa dakika chache kabla ya kurudi nyumbani haraka. Hakuna mtu aliyehisi chochote, kwa sababu mtoto alikuwa daima anarudi kitandani mwake kabla ya watu wazima kuamka. Hivi karibuni, wafanyakazi wengi shambani walianza kuona mabadiliko katika tabia ya mfalme. Mzee Mwangi, mfanyakazi mzee zaidi, mtu mwenye jicho la uzoefu kwa wanyama, alimwambia Mzee Baraka, "Bosi, mfalme yuko tofauti siku hizi. Jana nilipita karibu na boma lake na hakunijali hata kidogo. Hapo awali angekimbia kunishambulia, kana kwamba atabomoa kila kitu nyani mwake." "Labda ni mgonjwa," Mzee Baraka alijibu, ingawa sauti yake haikuwa na ushawishi mwingi. Alijaribu kupata maelezo ya kimantiki, lakini sura ya Kito, akimpapasa fahali kwa utulivu, haikuondoka akilini mwake. "Nitamwomba Daktari Okello amchunguze tena." Lakini daktari wa mifugo alipofika kumchunguza mfalme, alikuta mnyama mwenye afya tele na mtulivu ajabu. Mtulivu zaidi kuliko alivyotarajia, na bila shaka mtulivu zaidi kuliko mara ya mwisho alipomwona kwa karibu. "Sielewi," Daktari Okello alisema, akiweka vifaa vyake. Uso wake ulionyesha mshangao wa kweli. "Kulingana na uchunguzi, yuko katika hali nzuri kabisa. Hata anaonekana kama mnyama tofauti kabisa, mwenye utulivu zaidi, mwenye kujiamini zaidi." Siri ya Kito, hata hivyo, haikudumu kwa muda mrefu. Ilifichuliwa na Kamau, mtoto wa kiume wa Mzee Mwangi mwenye umri wa miaka 16, mvulana mdadisi na mcheshi. Asubuhi moja aliamka mapema kuliko kawaida kwenda kuvua samaki katika bwawa dogo la shamba. Alipokuwa akipita karibu na boma la mfalme, aliona kitu kilichomfanya asimame na kutazama bila kuamini. Kito mdogo alikuwa amesimama karibu na uzio na alikuwa akizungumza kimya kimya na fahali mkubwa, huku mfalme akimsikiliza akiwa ameinamisha kichwa, kana kwamba anaelewa kila neno. "Baba, hutaamini nilichokiona," Kamau alimsimulia Mzee Mwangi kwa msisimko wakati wa chakula cha mchana. Mvulana alikuwa karibu kushindwa kuizuia. "Kuna nini, mwanangu?" Mzee Mwangi aliuliza, akila kipande kikubwa cha ugali. Yule Kito mdogo alikuwa kule na mfalme na alikuwa anazungumza naye kana kwamba ni mtu. Mzee Mwangi aliangusha kijiko chake. "Unamaanisha anazungumza? Uliona nini hasa?" "Napa baba." Alikuwa anazungumza kimya kimya, na fahali alikuwa anamsikiliza kwa makini kabisa. Ilionekana kana kwamba anaelewa kweli anachomwambia. Hakusogea hata kidogo. Habari hiyo ilimfikia Mzee Baraka alasiri hiyo hiyo.
Akiwa amejawa na hasira, lakini pia wasiwasi mwingi, mara moja alikwenda kumtafuta Kito. Alimkuta akicheza kwa utulivu uani na vijiti vichache, akienga nyumba fulani ya kuwazia. Kito, njoo hapa. Mzee Baraka aliita kwa sauti kali iliyomfanya mtoto aruke. Mdogo alikaribia polepole, akiwa ameinamisha kichwa, tayari akihisi kuwa yuko matatani. Ni kweli umekuwa ukienda bomani kwa siri? Kito alinamisha kichwa chake zaidi na kutikisa kichwa kukubali bila kusema neno. Mabega yake madogo yalitetemeka. Nimekuambia mara ngapi kuwa ni hatari? Sauti ya mzee Baraka ilipanda, ikawa ya kutisha. Ungeweza kuumia? Huelewi? Mwili mdogo wa mtoto ulisinya kwa hofu chini ya uzito wa sauti ya hasira ya mzee Baraka. Ungeweza kuumia vibaya sana. Huelewi jinsi alivyo mkubwa na mwenye nguvu. Sauti ya mzee Baraka bado ilikuwa juu, imejaa wasiwasi ambao hakuweza tena kuficha. Lakini yeye haniumizi, Kito alinong'ona kati ya machozi yaliyoanza kulowanisha mashavu yake madogo yaliyoya vumbi. Yeye ni rafiki yangu. Rafiki? Mzee Baraka alinama akimshika mtoto kwa mabega yake dhaifu. Sauti yake ilitetemeka kutokana na mchanganyiko wa hasira na hofu. Kito, una miaka 5 tu. Fahali hawezi kuwa rafiki wa mtu yeyote. Ni mnyama hatari anayeweza kukuumiza hata bila kukusudia. Unaelewa? Aliharibu kuwa mkali, lakini alipuna midomo ya mtoto ikitetemeka. Jinsi kukata tamaa kulivyoonekana kwenye uso wake mdogo, kitu ndani yake kilihisi uchungu. Sitaenda tena, Kito aliahidi kwa sauti iliyowama, huku machozi yakimtoka kwa wingi. Ninaahidi. Ndivyo hasa, mzee Baraka alisema, ingawa moyo wake ulikuwa unauma kutokana na huzuni ya mtoto. Na ili kuwa na uhakika, nitamwagiza mzee Mwangi aweke kufuli mpya na zenye nguvu zaidi kwenye lango la boma. Alisimama, akihisi kuwa sahihi na mwenye hatia kubwa kwa wakati moja. Usiku huo, Kito alilia kwa uchungu na kwa muda mrefu. Alilia sana hivi kwamba mama Zawadi ilibidi aingie chumbani kwake mara kadhaa kumtuliza. Kwa nini mzee Baraka haniruhusu nimwone mfalme? Mtoto alilia, akificha uso wake kwenye mto. Mama Zawadi aliketi pembeni mwa kitanda karibu naye na kumpapasa kwa upole nywele zake zilizotimka. Anakuhangaikia, Kito wangu. Anaogopa usiumie, mpenzi. Lakini sitaumia. Mfalme ananipenda. Ninajua. Imani yake ya kitoto haikutikisika. Najua, mwanangu, najua. Mama Zawadi alishusha pumzi. Lakini mzee Baraka ameshapoteza watu muhimu maishani mwake. Hataki kukupoteza nawe pia. Unaelewa? Kito alijikunyata mikononi mwa mwanamke mzee huyo, akitafuta faraja. Alimpoteza mama Amani, sivyo? Ndiyo, mpenzi. Alimpoteza. Na ilimuuma sana hapa, alisema, akionyesha moyo wake. Ndiyo maana wakati mwingine anakuwa mkali sana na hukasirika anapokuona ukifanya vitu hatari. Anaogopa tu. Sikujua, Kito alinungunika, na kilio chake kilianza kupungua taratibu. Sasa lala. Kesho itakuwa siku mpya, Mama Zawadi alisema, akimbusu kwenye paji la uso. Hata hivyo, kesho yake, mzee Baraka alishikilia uamuzi wake. Alimwagiza mzee Mwangi afunge kufuli 2 mpya na kubwa kwenye lango la boma la mfalme, na akakataza kabisa mtu yeyote kumkaribia mnyama huyo bila ruhusa yake ya moja kwa moja. Hata chakula kilipaswa kupelekwa kupitia wanyama maalum. Kito alipitisha siku chache zilizofuata akiwa amekata tamaa kabisa. Karibu hakuzungumza na mtu yeyote, alikata kucheza na alitumia muda mwingi akiwa ameketi kwenye veranda akiangalia kwa huzuni kuelekea bomani. Wakati mwingine Mama Zawadi alimkuta na macho mekundu kwa kulia sana. Moyo wa mtoto humia kama moyo wa mtu mzima, alimwambia mzee Baraka kwa kumkemea. Unamkandamiza sana mtoto. Afadhali awe na huzuni kuliko kuumia. Mzee Baraka alijibu bila kuyumba, lakini kila usiku
Alipobaki peke yake, maneno ya mwangalizi wake wa nyumba na sura ya Kito Akilia vilimsumbua. Wakati huo, mfalme pia alianza kuonyesha dalili za wazi kuwa anahisi ukosefu wa rafiki yake mdogo. Alirudi kuwa na wasiwasi, venye hasira. Aliendelea kukwaruza ardhi kwa kwato zake na kufura kwa hasira kila mara mtu alipopita karibu na boma lake. Hakula vizuri na alitumia masaa mengi akiwa amesimama karibu na uzio, akiangalia kuelekea nyumbani. Fahali yule ana tabia ya ajabu tena. Mzee Mwangi alimwambia Mzee Baraka, anaonekana kana kwamba anatafuta kitu. Wiki moja baada ya marufuku, kitu kilitokea kilichobadilisha kila kitu. Dhoruba kali ilikumba eneo hilo wakati wa usiku wa manane. Upepo mkali na mvua kubwa iliamsha kila mtu shambani. Mzee Baraka alitoka nyena taa ya mafuta kuangalia kama kila kitu kiko sawa na wanyama. Ndipo aliposikia kishindo kikubwa kutoka upande wa boma la mfalme. Alikimbia kwenye mvua na alipofika bomani, aliona mti mkubwa umeangukia sehemu ya uzio na kutengeneza mwanya mkubwa wa kutosha fahali kupita. Mfalme hakuwepo tena. Mzee Mwangi, Kamau! Mzee Baraka alipiga kelele kwa hofu, sauti yake ikipambana na uvumi wa upepo. Mfalme ametoroka. Baada ya dakika chache, wanaume wote shambani walikuwa macho, wakipanga msako na taa na kamba. Wasiwasi ulikuwa mkubwa, kwani fahali wa ukubwa ule aliyepotea shambani angeweza kusababisha ajali mbaya. Kito aliamka kwa kelele hizo, akakimbia dirishani, akaona harakati zote na mara moja akaelewa kilichotokea. Mama Zawadi aliingia chumbani kwake kuelezea hali. Mfalme ametoroka kwa sababu ya dhoruba, mpenzi, wanaume wamekwenda kumtafuta. Anaogopa, Kito alinong'ona kwa wasiwasi. Anaogopa mvua na ngurumo, hapendi dhoruba. Mtoto alibaki dirishani, akiangalia taa zikitembea. Ghafla alihisi uhakika wa aibu kuhusu mahali mfalme angeweza kuwa. Mama Zawadi, naweza kutoka nye kidogo? Hapana kabisa Kito, mvua inanyesha sana na ni hatarinya. Lakini mtoto hakuweza kukaa kimya. Kitu ndani yake kilimwambia alijua kabisa pa kumtafuta mfalme. Alisubiri Mama Zawadi atoke chumbani na taratibu sana akafungua dirisha. Mvua ilikuwa imepungua lakini bado ilikuwa inanyesha. Mvua yenyewe ilikuwa imeanza kupungua na kuwa manyunyu tu, lakini giza bado lilikuwa totoro. Kito alishuka dirishani bila viatu, miguu yake ikitota kwenye udongo uliojaa tope. Alitembea uani bila kuogopa giza wala maumbo ya kutisha ya majengo. Ilikuwa kana kwamba dira ya ndani isiyoeleweka lakini yenye nguvu ilikuwa ikimwongoza mbele kupitia shamba la matunda, bustani ya mboga, kisha kuelekea zizi la zamani lililokuwa limebomoka sehemu katika upembe wa mbali kabisa wa shamba, mahali ambapo palikuwa hapajatumika kwa miaka mingi na palikuwa pameanza kuanguka kutokana na hali ya hewa na muda. Hapo ndipo, akiwa amejikunyata chini ya paa lililouzwa, akitetemeka si kwa baridi bali kwa hofu, alikuwa mfalme. Mnyama huyo mkubwa alionekana kupotea na wenye kurumiwa gizani, mbali na usalama wa boma lake. Umeme uliokuwa bado unamulika angani mara kwa mali, ulikuwa ukitoa mwangaza wa kutisha kwenye mwili wake wenye nguvu. Mfalme! Kito aliita kwa upole, akisogea taratibu, bila kufanya fujo. Sauti yake ilikuwa laini na ya kutuliza. Fahali aliinua kichwa chake ghafla, macho yake yakimetameta kwa hofu gizani. Lakini alipomwona mtoto mdogo, sauti ya chini iliyotetemeka ilitoka kifuani mwake, karibu kama kuhema kwa nafuu. Alichukua hatua chache za kusitasita kumwelekea Kito. Najua uliogopa dhoruba, mtoto alisema, akinyoosha mkono wake mdogo. Mfalme aliinamisha kichwa chake kikubwa na kumruhusu Kito kugusa pua yake iliyolowa. Lakini sasa nipo hapa. Kile kitu kiko sawa. Twende nyumbani, sawa? Kana kwamba alielewa kila neno, mfalme alimfuata mtoto kwa utiifu. Kito alitembea mbele, akizungumza naye kwa upole,
na kumtia moyo, huku fahali huyo mwenye uzito wa karibu nusu tani akimfuata kwa utiifu kama mwana kondoo kupitia uwanja uliojaa tope kurudi kwenye taa za shamba. Hivyo ndivyo Mzee Baraka alivyowakuta baada ya karibu masaa mawili ya kumtafuta mfalme bila mafanikio katika eneo lote la shamba. Mkulima huyo, akiwa amelowa chafu na kuchoka, alikuwa akirudi nyumbani alipona tukio lililomwacha kinywa wazi. Kito, akiwa pia amelowa na kuchafuliwa na tope, lakini kwa hatua za ujasiri, alitembea kwa utulivu chini ya manyunyu, akifuatwa na fahali ambaye kwa miezi mingi alikuwa akiwatia hofu wafanyakazi wake. Kito, Mzee Baraka alipiga kelele, sauti yake ikiwa mchanganyiko wa nafuu, mshangao na hofu iliyokuwa bado imejifika. Aliwakimbilia. Mtoto aligeuka na kumpunia mkono, huku tabasamu la kitoto likiwa usoni pake. Nimempata, Mzee Baraka. Alikuwa anaogopa kwenye lile zizi la zamani. Mzee Baraka alisimama mita chache kutoka kwao, bado akiwa haamini alichokiona. Mfalme aliendelea kuwa mtulivu kabisa kando ya Kito, kama mbwa mtiifu. Ulifanyaje? Mkulima alinung'unika, akitikisa kichwa bila kuamini. Hakuwa na la kusema. Alikuja tu nami, Kito alijibu kirahisi. Taratibu wanaume wengine kutoka kundi la utafutaji walianza kufika wakivutiwa na sauti. Mzee Mwangi Kamau na hata Mama Zawadi, ambaye alikuwa amegundua Kito hayupo chumbani na alikuwa ameingiwa na hofu. Kito! Mama Zawadi alipiga kelele kwa nafuu, akimkumbatia mtoto. Ulitutia wasiwasi sana, mtoto wangu. Samahani Mama Zawadi, lakini nilijua alikuwa wapi, mtoto alisema kwa kujiamini. Daktari Okello, ambaye pia alikuwa ameitwa kusaidia katika utafutaji, aliwasili wakati huo na kusimama kama aliyepigwa na bumbuwazi, akitazama tukio hilo la ajabu. Katika miaka yangu 30 ya uuguzi wa wanyama, sijawahi kuona kitu kama hiki, alinung'unika, na sauti yake ilikuwa na mshangao. Mzee Baraka alisoje pole kwa mtoto na fahali. Kito, ulijuaje alikuwa wapi? Mtoto alifikiria kwa muda. Kweli, nikiwa na huzuni, napenda kuwa mahali patulivu. Nilidhani na yeye angependa. Mfalme alimruhusu Mzee Baraka kumkaribia na kumwongoza kurudi bomani. Jani kote fahali aliweka kichwa chake chini, karibu na Kito, kana kwamba anatafuta ulinzi wake. Usiku huo, Mama Zawadi alipokuwa akimwogesha Kito kwa maji ya moto ili kuondoa baridi na tope, Mzee Baraka aliketi jikoni, akiwa amezama katika mawazo mazito. Maneno ya Daktari Okello, aliyekuwa akinywa kahawa ya moto iliyoandaliwa na Mama Zawadi, yalikuwa yakijirudia akilini mwake. Mtoto huyu ana kitu cha kipekee, Baraka. Hicho ndicho kinachonitia wasiwasi. Mzee Baraka alijibu. Kwa nini wasiwasi? Ameokoa hali leo. Ameokoa fahali wako. Mzee Baraka alishusha pumzi ndefu. Kwa sababu sijui jinsi ya kukabiliana na hili. Sijawahi kuwa na watoto, Okello, na sasa anatokea mtoto huyu, anayefanya mambo ambayo sielewi kabisa. Labda hauhitaji kuelewa, daktari wa mifugo alipendekeza. Labda unahitaji tu kumkubali yeye. Kesho yake, hadithi ya jinsi Kito alivyompata mfalme ilisambaa katika ujirani wote. Mzee Baraka alipokea wageni kadhaa kutoka kwa wakulima wenye udadisi waliotaka kumwona. Mvulana anayefuga mafahali ni uzushi tu wa mazidisha. Mzee Baraka alijaribu kuwashawishi, akizungumza na Mzee Kimani, jirani yake na rafiki wa zamani. Mtoto alikuwa na bahati tu, ndiyo yote. Lakini Mzee Kimani alitikisa kichwa kwa hekima. Baraka, na kujua kwa miaka 20, hujawahi kuwa mtu wa kutunga hadithi. Ukisema ilitokea, basi ilitokea. Mama Zawadi aliwapa wageni kahawa, huku Kito akicheza uani, bila kujali udadisi aliwamsha. Mama Zawadi, Mzee Kimani alisema, ni kweli mtoto anazungumza na fahali. Anazungumza kweli, alijibu kwa fahari. Na mfalme anasikiliza kila kitu vizuri.
Mzee Baraka aliviringisha macho yake. Mama Zawadi, usijaze vichwa vya watu na mawazo hayo. Si mawazo, Mzee Baraka. Hicho ndicho ninachokiona kila siku. Unamaanisha kila siku? Mzee Baraka aliuliza kwa mashaka. Mama Zawadi aligundua kuwa alikuwa amesimama mno. Naam, yaani wakati mwingine namwona mtoto akiangalia bomani kutoka dirishani na labda aliendelea kumtambulia mfalme hata baada ya kukatazwa. Mzee Baraka alisimama kutoka kwenye kiti chake. Kito, aliita kwa sauti thabiti. Mtoto alikimbia kwake, tayari akijua kuwa yuko matatani tena. Hukutii, uliendelea kwenda bomani hata baada ya kukukataza. Kito alinamisha kichwa kidogo tu, mara kwa mara. Kito, sikukataza bure, ni hatari. Lakini kwa nini ni hatari ikiwa ananipenda? Swali hilo rahisi lilimwacha Mzee Baraka bila jibu. Mzee Kimani na wageni wengine walitazama mazungumzo hayo kwa shauku. Daktari Okello, ambaye alikuwa amebaki kunywa kahawa, aliingilia kati. Mzee Baraka, naweza kutoa pendekezo? Sema, vipi nikimchunguza mfalme Kito akiwa karibu, ili tuweze kuelewa vizuri zaidi uhusiano huu? Mzee Baraka alisita. Sijui, ninahakikisha usalama, Daktari Okello alisisitiza. Nikiona dalili ndogo kabisa ya hatari, nitamtoa mtoto humo mara moja. Kito alimtazama Mzee Baraka kwa matumaini. Tafadhali, Mzee Baraka. Baada ya kufikiria sana, Mzee Baraka alikubali, lakini kwa jambo la kwanza la ajabu, nyote mnatoka humo. Saa moja baadaye, Daktari Okello, Mzee Baraka, Kito na baadhi ya mairani, akiwemo Mzee Kimani, walikuwa wamekusanyika karibu na boma la mfalme. Fahali huyo, ambaye kwa kawaida angekuwa na wasiwasi kutokana na umati wa watu, alibaki mtulivu kabisa karibu na Kito. Mtoto alisimama ndani ya uzio, huku wengine wakitazama kutokanye. Inashangaza, Daktari Okello alinung'unika, akiendelea kuchunguza tabia ya mnyama. Shinikizo lake la damu liko kawaida, anapumua kwa utulivu, anaonekana kama mnyama mwingine. Kito alikuwa akipapasa shingo ya mfalme huku Daktari Okello akimfanyia uchunguzi. Zungumza naye, daktari wa mifugo alimwomba Kito. Kuhusu nini, daktari? Chochote, nataka kuona jinsi anavyoitika. Kito alimgeukia mfalme. Unamkumbuka mjomba Juma? Mtoto aliuliza. Mama Zawadi aliniambia alikuwa na kutunza vizuri sana. Aliposikia jina la Juma, mfalme aliinua masikio yake na kutoa mlio wa chini. Ilibidi aondoke. Kito aliendelea, lakini haukuwa huwa peke yako, mimi nipo hapa sasa. Fahali alinamisha kichwa chake hadi kifuani mwa Kito, kwa ishara iliyofanana na kukumbatia. Mungu wangu, Mzee Kimani alinong'ona, sijawahi kuona kitu kama hiki. Daktari Okello alimaliza uchunguzi wake na kuitenga na mnyama. Mzee Baraka, nahitaji kuzungumza nawe farahani. Wawili hao walisogea mbali na kundi. Kuna nini, daktari? Mtoto huyu si wa kawaida. Mzee Baraka alihisi moyo wake ukidunda kwa kasi. Unamaanisha si wa kawaida kivipi? Tulia, si kitu kibaya, lakini ana uwezo wa asili na wa kweli na wanyama. Nimeona visa kama hivi hapo awali, ingawa ni nadra, lakini kamwe si kwa uwazi kama huu. Uwezo wa aina gani? Watu wengine huzaliwa na uwezo wa asili wa kuwasiliana na wanyama. Sio kitu cha fumbo au cha kimuiza. Ni zaidi kama uelewa wa kimwili na kihisia wa lugha yao ya mwili. Mzee Baraka alimtazama Kito, ambaye aliendelea kuzungumza na mfalme. No, ni hatari. Kinyume chake, watu kama hawa kwa kawaida huwa madaktari wa mifugo, wakufunzi au wakulima bora. Tatizo ni kwamba mara nyingi hawaeleweki. Unanishauri nifanye nini? Meruhusu mtoto akuze uwezo huu chini ya uangalizi, bila shaka, lakini usijaribu kukandamiza kitu ambacho ni wazi kuwa ni kipawa. Mzee Baraka alikaa kimya, akitafakari maneno ya daktari wa mifugo. Na ikitokea
Baraka, ajali zinaweza kutokea popote. Mtoto anaweza kuumia akicheza uani au kuteleza bafuni. Hatuwezi kuishi kwa hofu ya kila kitu. Usiku huo, Mzee Baraka alikuwa na mazungumzo marefu na Mama Zawadi kuhusu Kito. Marehemu Mama Amani daima alisema kuwa kila kitu maishani hutokea kwa sababu. Mwangalizi wa nyumba alisema huku akiosha vyombo vya chakula cha jioni, labda Kito alikuja hapa hasa kwa sababu ya mfalme, au labda alikuja kutupa kazi. Mzee Baraka alinung'unika, lakini sauti yake haikuwa na ukali wa zamani. Mzee Baraka, mtoto huyu ameleta uhai tena nyumbani humu. Imepita miezi mingi sijakuona ukitabasamu, na leo nimekuona. Lini? Ulipomwona akimrudisha mfalme. Ulikuwa unaivunia, ingawa ulijaribu kuficha. Mzee Baraka hakujibu, lakini aliwa Mama Zawadi alikuwa sahihi. Chumbani kwake, Kito alikuwa amelala akitazama nje dirishani kuelekea bomani. Kito, Mzee Baraka alitokea mlangoni. Naweza kuzungumza nawe? Mtoto aliketi kitandani. Nimekosea kitu? Hapana. Mzee Baraka aliketi kando yake. Nataka unieleze kitu. Ulijua pa kumpata mfalme wakati wa dhoruba ile? Kito alifikiria kwa muda. Sijui jinsi ya kuelezea vizuri. Ni kama ninapojua kuwa una huzuni, hata kama husemi chochote. Mzee Baraka alishangaa. Hakujua Kito alikuwa amegundua hilo. Wakati mwingine huwa nina huzuni ninapoangalia picha ya Mama Amani, Kito aliongeza taratibu. Na kwa mfalme ni vivyo hivyo? Ndio, ninahisi anapokuwa na huzuni, au hofu, au hasira. Na wewe humwogopi? Kito alitikisa kichwa. Kwa nini nimwogope? Kamwe hataniumiza. Una uhakika kiasi gani? Kwa sababu ananipenda, kama vile mimi ninavyompenda. Usahili wa jibu hilo ulimvingia Mzee Baraka kwa namna ambayo hakutarajia. Kito, vipi nikikuruhusu umtembelee mfalme kila siku? Lakini tu nikiwa mimi au Mama Zawadi tupo karibu. Macho ya mtoto yaling'aa. Kweli? Kweli. Lakini lazima iwe kama nitakavyosema, umeelewa? Nimeelewa. Kito aliruka kutoka kitandani na kumkumbatia Mzee Baraka. Asante. Ilikuwa mara ya kwanza mtoto kumkumbatia tangu afike shambani. Mzee Baraka alihisi joto likisambaa kifuani mwake. Sasa lala, kesho baada ya kiamsha kinywa unaweza kwenda kwake. Kesho yake asubuhi, Kito aliamka mapema, akiwa na shauku kutokana na ruhusa aliyopata. Alikula kiamsha kinywa haraka na kukimbia bomani, ambapo mfalme alikuwa akimgoja. Habari za asubuhi mfalme, Kito alisema kwa furaha. Leo naweza kukaa hapa siku nzima. Mama Zawadi alitazama kutoka barazani, akitabasamu. Si pazuri, Mzee Baraka? Alitoa maoni mkulima alipokaribia. Ni jukumu kubwa, Mzee Baraka alijibu, lakini sauti yake haikuwa tena na ukali wa zamani. Daktari Okello alifika shambani katikati ya asubuhi kuandamana na ziara rasmi ya kwanza ya Kito kwa fahali. Nataka kuandika tabia hii, alielezea. Inaweza kuwa na manufaa kwa visa vingine vinavyofanana. Kito alitumia asubuhi nzima bomani, akizungumza na mfalme, akimletea maji safi na hata kujaribu kumfundisha mnyama amri chache rahisi. Kaa chini mfalme, mtoto alisema, akifanya ishara kwa mikono yake. Kwa mshangao wa wote, fahali aliishusha hadi akawa katika hali inayofanana na mbibiwa aliyeketi. Siamini, Daktari Okello alinung'unika, akiandika kila kitu kwenye daftari lake. Sasa simama, Kito aliomba, na mfalme alitii. Mzee Mwangi, aliyekuwa akitazama kwa mbali, alisogea karibu. Bosi, kwa miaka 30 nikifanya kazi na ng'ombe, sijawahi kuona fahali akiti amri kama hii. Wala mimi, Mzee Baraka alikiri. Wakati wa chakula cha mchana, Kito alisimulia kwa furaha kuhusu shughuli zake za asubuhi na mfalme. Amejifunza kukaa chini na kusimama nikimwambia. Mtoto alisema kwa shauku, kesho nataka kumfundisha aya ninapomwita Pole bingwa. Mzee Baraka alisema kwa tabasamu la upole, kitu kimoja kwa wakati.
lakini anajifunza haraka na anapenda kujifunza. Mama Zawadi aliongeza chakula zaidi kwenye sahani ya Kito. Kula vizuri, ulitumia nguvu nyingi leo. Mama Zawadi, Kito alisema ghafla, naweza kuuliza kitu? Bila shaka, pensi. Mama Amani alikuwa mtu wa aina gani? Mzee Baraka aliacha kutafuna. Ilikuwa mara ya kwanza Kito kuuliza kuhusu marehemu mke wake. Mama Zawadi alimtazama Mzee Baraka, akiomba ruhusa kimya kimya ili kujibu. Mzee Baraka alitikisa kichwa polepole. Alikuwa mtu maalum sana Kito, Mama Zawadi alisema kwa sauti iliyoya upendo. Alipenda sana wanyama kama wewe. Alikuwa na farasi yake aliyeitwa Nyota, ambaye alimtii yeye tu, kama mfalme anavyonitii mimi. Inafanana ndiyo? Kito alimtazama Mzee Baraka. Unamkumbuka? Swali la moja kwa moja lilimshtua Mzee Baraka. Ndio, alijibu kwa uaminifu. Namkumbuka sana. Mimi pia namkumbuka mama yangu, Kito alisema taratibu. Lakini Mama Zawadi alisema watu tunaowapenda wanaendelea kuishi mioyoni mwetu hata kama hawapo nasi tena. Mzee Baraka alihisi macho yake yakilova. Mama Zawadi yuko sahihi. Basi, labda Mama Amani anafurahi kuona mimi namtunza mfalme sasa. Sentensi hiyo rahisi ya mtoto ilimgusa Mzee Baraka kwa undani. Kwa mara ya kwanza tangu kifo cha mkewe, alihisi amani ya ajabu, kana kwamba mkewe alikuwa anakubaliana na hali hiyo. Alasiri Kito alirudi bomani, akiandamana na Mama Zawadi. Mfalme alimkaribisha kwa shauku, akitikisa mkia wake na kutoa sauti za kini za kuridhika. Tazama jinsi anavyofurahi anapokuona, Mama Zawadi alitoa maoni. Aliniambia alikuwa amenikumbuka, Kito alisema kwa kawaida. Alikuambia? Si kwa maneno, lakini naelewa anachotaka kusema. Mama Zawadi alimtazama mtoto akicheza na fahali na akapata hisia ya ajabu, kana kwamba alikuwa akishuhudia kitu maalum sana kisichoweza kuwa sadfa. Utulivu huo ulivurugwa siku iliyofuata na kuwasili kwa Bwana Makau, mfanya biashara aliyefika shambani kwa gari lake la kifahari. Nimesikia mna fahali wa mbegu bora sana, Bwana Makau alimwambia Mzee Baraka, akiitazama shamba kwa jicho la kutathmini. Mfalme Hausvi, Mzee Baraka alijibu mara moja. Bado sijatajabai. Bwana Makau alitabasamu kidogo. Nalipa shilingi 300,000, pesa taslimu. Kiasi hicho kilikuwa cha kuvutia. Mzee Baraka alijua shamba lilikuwa na matatizo ya kifedha tangu kifo cha Mama Amani. Ugonjwa wa mkewe ulikuwa umemaliza sehemu kubwa ya akiba yao, na tangu wakati huo alionekana kupoteza ari yake ya zamani ya kazi na faida. Shilingi 300,000 zingetatua matatizo mengi yaliyokuwa yamekusanyika. Na hita kufikiria, Mzee Baraka alisema bila kupenda. Kufikiria nini? Hii ni ofa zuri kwa fahali ambaye, ninavyoelewa, hutumika tu kwa uzalishaji. Kito, aliyekuwa akicheza karibu uani, alisikia mazungumzo hayo na kukimbia kwa watu wazima, uso wake ukiwa umepauka kwa wasiwasi. Mtambuza mfalme? Aliuliza kwa sauti ya kutetemeka. Tunazungumza tu, Mzee Baraka alijibu. Huyu ndiye mtoto wanasema, anafuga fahali. Bwana Makau aliuliza, akimtazama Kito kutoka juu hadi chini. Yeye hafugi yeyote, Mzee Baraka alisema kwa kuitetea. Wao ni marafiki. Marafiki? Bwana Makau alicheka kwa sauti kubwa. Fahali hana marafiki bwana, fahali ana miliki. Kito alimtazama Bwana Makau kwa chuki ya wazi. Mfalme ni rafiki yangu. Bila shaka mtoto, bila shaka, Bwana Makau alijibu kwa dharau. Alimgeukia tena Mzee Baraka. Kwa hiyo, jibu lako ni nini? Nipe muda nifikirie hadi kesho. Baada ya Bwana Makau kuondoka, Mzee Baraka alitembea shambani kwa muda mrefu akitafakari pendekezo hilo. Kito alimkuta karibu na boma la mfalme. Mzee Baraka, utamuza kweli? Sijui. Kito, shamba linahitaji pesa. Lakini vipi mfalme akihuzunika kule nyumbani kwake mpya? Vipi asipozoea?
Vipi akiva kama vile Yuma alipondoka? Swali la Kito liligusa kidonda ambacho mzee Baraka alikuwa akijaribu kupuza. Mfalme alikuwa ameteseka sana Juma alipondoka. Wakati vingine inabidi tufanye maamuzi magumu. Lakini anatuamini sisi, ingekuwa kama sisi tumeondoka na kumwacha peke yake. Mzee Baraka alimtazama mfalme. Nitazungumza na Mama Zawadi kuhusu hili. Usiku huo, mzee Baraka alielezea Mama Zawadi tatizo lake. 300,000, Mama Zawadi, ni pesa nyingi. Nyingi sana Baraka. Lakini inafaa kuvunja moyo wa Kito na wa mfalme. Kwa Kito yeye si fahali tu Baraka, ni rafiki yake mkubwa. Na kwa mfalme, Kito ni binadamu pekee anayemwamini. Mzee Baraka alishusha pumzi. Unadhani nimekuwa na hisia nyingi mno? Nadhani umekuwa binadamu Baraka. Mama Amani angejivunia. Unajuaje? Kwa sababu daima alisema pesa huja na kwenda, lakini mapenzi ya kweli ni ya milele. Mama Zawadi alisimama. Wakati unafikiria hilo, mimi nitapanga vitu vya zamani vya Mama Amani. Labda nitapata kitu kitakachokusaidia kuamua, au angalau kitakachokupa faraja. Kwa muda mrefu Mama Zawadi alikuwa akichakura barua za zamani na nguo zilizokunywa katika sanduku la zamani la Mama Amani. Ghafla mkono wake uligusa kisanduku kidogo cha bati. Ndani yake kulikuwa na picha za zamani zilizofifia. Kwenye moyo yao Mama Amani alitabasamu, akiwa amembeba mtoto mchanga, na kando yake alisimama mwanamke kijana ambaye mzee Baraka alimtambua kwa shida. Wambui, binamu wa Mama Amani na mama yake Kito. Baraka, njoo uone, aliita kwa misimko. Mzee Baraka alikaribia. Huyu ni Wambui, na mtoto huyu hawezi kuwa Kito? Alichukua picha hiyo kwa mikono iliyotetemeka. Mama Zawadi wakati huo alipata picha nyingine. Ilionyesha mtoto mdogo mwenye umri wa takriban miaka 2 akicheza uwani shambani. Mtoto huyo alifanana sana na Kito, na nyuma ya picha kwenye malisho alionekana ndama mdogo. Mungu wangu, mzee Baraka alinong'ona. Huyu ni Kito, na yule ndama huyo ni mfalme alipokuwa mdogo. Wanajuana tangu wakiwa wadogo. Ugunduzi ule ulibadilisha kila kitu. Kesho yake asubuhi, mzee Baraka alimtafuta Kito uwani. Njoo hapa, nataka kukuonyesha kitu. Aliketi chini karibu na mtoto na kumwonyesha picha zile. Unakumbuka kama uliwahi kuja hapa zamani? Kito alitazama picha kwa makini. Nadhani nakumbuka vitu vichache. Kuna wimbo Mama Amani alikuwa anaimba. Na Kito alianza kuimba kimya kimya melodi ambayo mzee Baraka alitambua mara moja. Wimbo alipendao marehemu mke wake. Nilijua, mzee Baraka alisema kwa hisia. Ulikuwa sehemu ya familia hata kabla ya kuja kuishi hapa. Na mfalme pia anakukumbuka. Ndiyo maana mnamiana sana. Kito alitazama picha tena. Naweza kuchukua moja? Bila shaka. Mtoto alichagua picha alipokuwa ameketi mapajani mwa Mama Amani, huku ndama mfalme akicheza karibu nao. Sasa naelewa kwa nini najisikia nyumbani hapa, Kito alisema. Na kwa nini mfalme anakuamini sana, mzee Baraka alimalizia. Bwana Makau aliporudi kupata jibu la mzee Baraka, mkulima alikuwa akimgoja barazani, uso wake ukiwa mtulivu lakini wenye msimamo. Vipi, umeamua nini? Bwana Makau aliuliza bila subira. Nimeamua, mzee Baraka alijibu taratibu. Mfalme hauzui. Kivipi hauzui? Mfanyabiashara yule alikunja uso. Nilitoa shilingi 300,000. Nashukuru kwa ofa yako, lakini hauzui. Kwa nini? Ni kwa sababu ya yule mtoto. Bwana Makau alidharau. Kwa sababu ya familia nzima, mzee Baraka alijibu kwa uthabiti. Mfalme ni sehemu ya familia yetu. Bwana Makau alitikisa kichwa kwa hasira. Mtakuja juta. Fahali mzee hana thamani. Kwa maneno hayo, aliwasha gari lake na kuondoka kwa kishindo. Mara tu Bwana Makau alipoondoka, Kito alikimbia barazani, macho yake yaking'aa kwa matumaini. Mzee Baraka, yule bwana ameondoka. Hiyo inamaanisha mfalme atabaki? Atabaki, Kito. Mzee Baraka alitabasamu. Mtoto alipiga kelele kwa furaha na kumrukia mkulima huyo, akimkumbatia kwa nguvu. Asante.
Asante sana, Mzee Baraka. Lakini, Mzee Baraka aliongeza, akimpapasa mgongoni, sasa itabidi unisaidie zaidi shambani, umeelewa? Kwa kuwa hatukumuuza mfalme, itabidi tufanye kazi maradufu. Nitasaidia. Kila kitu nitasaidia. Kito aliahidi kwa furaha. Uamuzi wa kumweka mfalme ulileta nguvu mpya shambani. Kito, akiwa na ari kutokana na shukrani, alijitolea zaidi katika utunzaji wa wanyama. Mzee Baraka aligundua kuwa uwepo wa mtoto ulikuwa unaboresha si tu tabia za wanyama, bali pia uzalishaji wa jumla wa shamba. Ng'ombe walitoa maziwa zaidi, kuku walitaga mayai zaidi. Una kipawa cha pekee, Kito, Daktari Okello alimwambia wakati wa ziara moja. Ushawahi kufikiria kusomea uuguzi wa wanyama ukiwa mkubwa? Naweza kusomea uuguzi wa wanyama na kuendelea kuishi hapa na Mzee Baraka na mfalme? Mtoto aliuliza kwa matumaini. Bila shaka unaweza, Mzee Baraka alijibu. Hii ni nyumba yako. Neno nyumba lilimjaza Kito furaha ambayo hakuwahi kuhisi. Lakini utulivu ulivurugika tena mfalme alipoanza kuonyesha dalili za ajabu za ugonjwa. Alianza kuwa mnyonge na kupoteza hamu ya kula. Daktari Okello hakupata sababu ya kimwili. Ana huzuni, Kito alisema kimya. Anaogopa kuachwa peke yake tena. Daktari alikubali, huenda ni wasiwasi wa kutengana baada ya tukio la karibu kuuzwa. Alimshauri Kito atumie muda zaidi na mfalme. Na Kito karibu hakumwacha mfalme, alikula karibu naye, alifanya kazi zake za shule karibu naye, na hata alilala kwenye nyasi kavu zizini mara kadhaa. Anaota ndoto mbaya nisipokuwepo, alieleza. Mzee Baraka alianza kukubali kuwa uhusiano wao ulipita uelewa wake. Na muujiza ukatokea, mfalme alianza kupata nafuu taratibu. Mtoto alimwokoa fahali, Daktari Okello alitoa maoni kwa mshangao. Bila yeye, mfalme pengine angepata sonona kali. Kupona kwa mfalme kuliimarisha zaidi uhusiano wao. Kito alianza kumfundisha fahali amri ngumu zaidi, ambazo mfalme alijifunza kwa urahisi wa ajabu. Sifa za Kito na mfalme zilienea. Wakulima walikuja kutoka mbali kuomba ushauri. Mimi husikiliza wanachojaribu kusema, Kito alijibu kwa urahisi. Mzee Baraka aliona kuwa sifa ya Kito inaweza kuwa chanzo cha mapato. Kwa idhini ya Kito, mashauriano yalianza na pesa zilitumika kuboresha shamba. Shamba la Tumaini lilistawi. Kito alibadilika kutoka mtoto mwenye haya na kuwa mtoto mwenye kujiamini na malengo. Daktari Okello hata alianza kuleta wanafunzi wa uuguzi wa wanyama kutazama kazi ya Kito. Maisha shambani yaliingia katika mdundo wa harmonia. Kito alisoma, alisaidia na kutoa mashauri. Siku moja Mzee Baraka alimwambia Kito, wakimtazama mfalme akila kwa utulivu, ninyi wawili ni timu nzuri sana. Sisi ni familia, Kito alisahihisha. Neno hilo lilimgusa Mzee Baraka kwa undani. Ndiyo, alikubali. Sisi ni familia. Mama Zawadi, aliyesikia kutoka barazani, alitabasamu kwa hisia. Unajua nimejifunza nini kutoka kwenu wawili? Mzee Baraka alimuuliza Kito siku moja. Kwamba wakati mwingine mambo muhimu zaidi maishani huja wakati hatutarajii kabisa. Kito alitabasamu. Kama nilivyokuja mimi hapa. Sawa kabisa, kama ulivyokuja wewe hapa. Mtoto alimkumbatia Mzee Baraka. Nakupenda, Mzee Baraka. Nami nakupenda, mwanangu. Ilikuwa mara ya kwanza Mzee Baraka kumuita Kito mwanangu, na kwa mara ya kwanza alijisikia kweli kuwa baba. Asubuhi chache baadaye, Kito aliamka na hisia ya ajabu moyoni. Alikimbia bomani na kumkuta mfalme akimngoja kwa sura tofauti machoni. Kito aliponyoosha mkono kumpapasa fahali, mfalme alifanya kitu ambacho hakuwahi kufanya awali. Aliinamisha kichwa chake kwa heshima kubwa, kana kwamba anamshukuru kwa yote aliyomfanyia. Kito alielewa ujumbe ule wa kimya na akatabasamu. Shukrani nawe pia, rafiki. Hadithi ya Kito na mfalme ikawa maarufu, ikithibitisha kuwa upendo, subira na uelewa vinaweza kushinda vizuizi vyovyote. Kito alikuwa na kuwa daktari wa mifugo mashuhuri aliyejikita katika tabia za wanyama, huku mfalme akiwa mwandani na msukumo wake maisha yake yote. Mzee Baraka aliishi uzee wake kwa amani, Mama Zawadi aliendelea kuwa moyo wa nyumba ile, na shamba la Tumaini likawa kimbilio ambapo wanyama na wanadamu waliishi kwa upatano. Wakati mwingine, baraka kubwa zaidi huja zikiwa zimejificha kama changamoto. Hadithi ya Kito na mfalme ni uthibitisho kwamba tunapofungua mioyo yetu kwa upendo, daima hupata njia ya kubadilisha maisha yetu kwa namna ambazo hatukuweza hata kufikiria.